Rais Uhuru Kenyatta wiki jana alitoa agizo la kusitishwa kwa biashara ya vyuma chakavu nchini, ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali kumaliza visa vinavyoongezeka vya uporaji wa mitambo muhimu ya umma. Wafanyabiashara wa vyuma Vikuukuu kaunti ya Garissa wanasema wamepoteza mamilioni ya pesa na sasa wanamtaka rais angalie upya maagizo yake. We are encountering very great losses. For instance, like 8 months ago, I bought a lolly, which I was not able to dispose, though I was hoping to dispose. And on the material day, when the president issued the directive, that is when I had already dismantled the vehicle to try to dispose it, at least to recover my money. Now that the directive has been issued, I cannot be able to recover that money. Mimi nalilia serikali yetu, kwa sababu mimi ni yatima, hii ndio kazi yangu, ndio bwana yangu. Ndio kila kitu. Kwa hivyo naomba Rais Uhuru wetu, tafadhali tufungulie biashara, watoto wangu wako nyumbani. Tangu hii kazi ifungwe, mimi nimelala kwa nyumba, hakuna kazi nafanya na hakuna kitu inaendelea. Watoto tu wako kwa nyumba, wamefukuzwa mashule. Kwa sasa wafanyi biashara hao wanasema watashirikiana na vyombo vya usalama na sheria ili kuwafichua wanabiashara walafi wanaohujumu biashara yao. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.